Sasa mwenzetu Rebeka wamepata mtoto, tena wamepata watoto wawili, tena mapacha. Mtoto wa kwanza Esau, wa pili Yakobo. Imeenda tumesoma kule nyuma. Tunaona Yakobo anasema hivi, sasa mama, huu udanganyifu naenda kufanya naweza nikakamatwa, kwa sababu Esau kama unavyojua anahangaika. Rebeka akamwambia hivi, wewe hujui, mimi ndio najua. Kwanza najua chakula kitamu ambacho babako anakipenda. Kwa hiyo lugha nyepesi, kujulikana sana, kufahamika sana na adui ni kifo chako cha waziwazi. Akasema hivi, mimi ndio najua, wewe tulia, usiniingilie. Wewe kalete wanafunzi wangapi? Wawili. Mimi nitajua cha kufanya. Akamtengenezea. Ameshamaliza, Isaka amepata chakula, Esau anafika. Anasema, baba, mimi mtoto wako wa kwanza nimefika, niko hapa. Akasema, leo unasemaje Esau? Sasa nimekuja unibariki, nimeshapata mawindo. Akasema, jaja. Akatetemeka tetemeko kuu. Maana upendo wa Esau kwenye moyo wa Isaka ulikuwa sio kawaida, ulikuwa ni viwango vya juu. Na kama ulikuwa ni viwango vya juu, kwa ufupi sasa, moyo wa Isaka ulikuwa umetawaliwa na upendo wa mtoto wake Esau, ulikuwa upendo wa nani? Wa Mungu na gari lake. Mungu akaona ingilie kati kwa namna hii, akampa akili ya ajabu Rebeka na Isaka. Kule mwanzo tulianza kujifunza kwamba walikuwa wanabeba maadhabu wale watatu, tukianza na Ibrahim, tukija na Isaka. Hapa agano alikuzoeleka, agano la Mungu lilitimizwa kupitia Rebeka tena. Alikuendelea kwa wale wa kiume. Kwa hiyo kila nyakati Mungu anakuja kwa namna mpya. Kwa jambo baya ni kukariri utaratibu wa kiungu. Ndio maana Mungu akaingia kupitia Rebeka. Yakobo akaishi kwa akili, si kwa nguvu. Kwa majasho yote ambayo yalitoka kwa Esau hayakuwa na maana katika agano la Mungu. Ndio maana hadi leo dunia inamtaja na itaendelea kutaja Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, na si Mungu wa Ibrahim, Isaka na Esau. Kwa Esau ni mzaliwa wa kwanza, ila hajasimama kwenye agano la Mungu. Yakobo si mzaliwa wa kwanza, ila amesimama kwenye agano la Mungu. Kwa hiyo unaposahau agano la Mungu na kuingiza tamaa zako, kama alivyoingiza mwenzetu chakula kitamu. Ameletewa chakula kitamu. Tupate picha. Labda Isaka sikila angesema, wewe bwana ni Yakobo, nimeshakufahamu na chakula kitamu nimeshapewa. Sidhani kama angerudisha chakula. Lakini kilichofanyika, Yakobo alitanguliza chakula kitamu. Fikiria huko nyumbani, kwa mfano chakula kitamu kimeshapikwa, ukawa unamuomba Mungu unabariki chakula. Roho Mtakatifu akasema, acha hivi. Kuna watu hapa watapishana, siwezi nikaacha, nitaomba tu. Kwanza amesema tutakula chakula kita vizuri. Atatumia na neno. Unautania na chakula. Hata mwenye misiba tu, mtu akikosa chakula, hata kama amevaa amependeza, unashangaa anachangia lakini chakula hakipati. Yakobo akatumia akili kwa hadi shetani ili aweke jambo lake, huwa anatumia tamaa zetu. Tamaa ni kitu ambacho kipo nje na mapenzi ya Mungu. Kitu chochote ambacho kipo nje na mapenzi ya Mungu ni tamaa. Yaani ile matamanio yako binafsi wewe kama wewe, ambacho kipo nje na mapenzi ya Mungu ni tamaa. Na hicho kitu kinafanya usimtii Mungu, kwa sababu unakipenda kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini funzo la mwisho na kujiuliza, kwa nini Esau alitaka kumuua Yakobo? Kwa nini Esau alitaka kumuua Yakobo? Sio kanisa karibu. Kwa nini Esau alitaka kumuua Yakobo? Kwa nini asingemwacha tu wakati ni ndugu yake karibu? Acha mambo ya
maisha ya mama. Maana Esta wakazingatia kile haki yake kwa sababu. Na yametoka kwa sababu ameacha nafasi. Mimi katika maisha yetu yote acha vitu vilishafika. Hatukilaumu sisi. Na baada ya vitu kama Esta. Kwa Esta wamekaa haki yake. Amina. Tumchapie Bwana makofi kwa ajili ya mzee wetu wa kanisa. Mungu akubariki sana mzee. Baraka za Mungu hazilazimishwi. Sio lazima uwe mtu. Na watu wanakufa kweli. Yeye ameuza uzaliwa mwenyewe kwa chakula. Jamani, ameuza uzaliwa wake kwa chakula. Tumesoma kule mwanzo. Ameuza. Leo ameenda kutafuta chakula, yaani anaenda kujifunza lishindo. Akauza tena baraka wake. Hadi anaanza kuwaza kuua. Watu wanajua kuwaza kuua ni kitu kikubwa. Kuwaza kuua ni rahisi tu. Hadi hapo ulipo, shetani akishaingia kwenye moyo wako, unaanza kuua tena kirahisi kabisa. Kuua ni kama kupiga tu. Yaani utakera, kuua ni kawaida. Mungu akishatoka kwenye moyo wako, yaani kuua ni kitu chepesi. Hapo unaanza kujilaumu. Nimeua. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi wa Mungu shambani. Unafikiri kwa nini Yakobo ameingia kwenye agano la Mungu licha ya kwamba alidanganya? Kwa nini Yakobo ameingia kwenye agano la Mungu licha ya kwamba alidanganya? Karibu. Tumishi wa Mungu shambani, jaribu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Agano lilitembea vizazi na vizazi kama Mungu alivyo ahidi. Ndio maana tukisoma hapo mbele tutaona Mungu anamtokea Yakobo, anamwambia hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Maana hajawa Mungu wa nani? Wa yeye Yakobo. Na kwenye mstari ile ya mwisho tutaona kwamba Biblia inasema hivi, Yakobo akasema hivi, kama Mungu utaenda pamoja na mimi huku na utarudi kwa baba zangu pamoja na mimi, ndipo utakapokuwa Mungu wangu. Maana bado Yakobo alikuwa anaendelea kumuishi Mungu wa Ibrahim, sio Mungu wake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa agano huwa linafuata. Lakini pia tutakapokuwa tunaendelea, tutaona Yakobo kule atakapoenda atawapata wale wake wawili, Lea na nani? Na Raheli. Amechunga mifugo, Labani nilijanja kwa nikampa Lea. Asubuhi anaamka, Yakobo anaona kweli ndio huyu kweli. Sio yeye. Akamwendea Labani, akamwambia hivi, mbona ulidanganya? Labani akatafuta kwa lugha nyepesi, sisi huko bwana aweza kaolewa mdogo kabla ya nani? Ya mkubwa. Fanya tena miaka mingapi? 7. Akafanya. Lakini katika kufanya, kwa sababu agano la Mungu linatokea, alipodai ujira wake, yaani malipo ya kutumikishwa kwake, akasema usinipe chochote, ila naomba tujadiliane. Ng'ombe watakao kuwa na madoa na milia watakuwa wa kwangu, na mifugo kondoo na kadhalika, lakini wale weusi watakuwa wa kwangu Labani. Yakobo alifanya jambo la imani la kiagano. Sasa nataka nikuelekeze namna ambavyo agano lina nguvu. Akatengeneza fimbo, kuchukua mti hapo ukatoa zile kamba, pakabaki hapa, pengine ukatoa, ikatengeneza kama milia nyeupe na nini na nyeusi kutokana na mti mwingine. Akawa anachomeka kwenye yale mabilika. Kwa wale wanyama walipokuwa wanakunywa yale maji, walikuwa wanageuka na kuwa na madoa. Akapata mifugo mengi. Siku imefika ya kuondoka, akamwita mke wake Lea na Raheli. Akamwambia hivi, naona baba yenu si kama alipokuwa jana na leo, amebadilika, anataka kuua, tuondoke. Wakaondoka na mifugo. Nguvu ya agano ndani ya mtu. Mungu ndani yako ameweka agano na nguvu ya ajabu. Mtumie Yesu ili upate raha ya milele duniani na mbinguni.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.